Jamani, sitaki kuonekana nina dharau. Najibu message za wateja waliolipia vitu tu. Usitume message mambo dia, I'm so proud of you. Thank you for being proud of me. Lakini najibu message za wateja waliolipia. Tunaomba jamani tufuate maelekezo namba kulipia nimeweka hapo juu. Napokea oda kuanzia piece moja jamani shilingi 15,000. Yaani hii ni kama yani sijui niwaambiaje. Yaani ni okota dodo jamani. Napokea oda kuanzia piece moja shilingi 15,000. Karibuni sana. Unachanganya maua yote haya. Kuanzia piece moja. Haya jamani, oda zinaendelea. Jana nimeposti begi za 35,000. Kuna watu wakasema Niffer jamani mimi 35,000 sina. Nilikuwa nataka bei ya chini kidogo. Haya. Kuna hizi hapa begi ni nzuri sana. Utazipata kwa 21,500 tu. 21,500 kama mnavyoziona. Hizi begi jamani ni kubwa. 21,500. Hizi begi ni kubwa na ukishalipia naleta maua yote haya. Kwa sababu ni mtu mkianza kusema mimi nataka Sofia, mimi nataka hii. Nadhani mnaona kuwa begi zote ni nzuri. Mimi nitawawekea haya maua yote mnayoona na yaonesha hapa kwenye video. Maua yote, ya kiume yapo, ya kike yapo kama mnavyoona. Nitawawekea haya maua yote. Mzigo utakapofika unawahi dukani kuchagua. Jamani, unawahi dukani kuchagua. Haya mabegi yote nitaweka idadi sawa. Haya mabegi yote na kuonesha hapa nitayaweka. Kwa hiyo jamani wateja wangu, 21,500, unamnunulia mtoto wako begi zuri. Hili begi ni kubwa mpaka counter inaingia. Kama mnavyoyaona, ni mabegi mazuri sana. Utapata kwa shilingi 21,500. Ujanja kuwai. Hii oda inafungwa kesho usiku. Hii oda inafungwa. Jamani, kwa hiyo ni swala la wewe kuwai kama mnavyoona. Ni mabegi mazuri sana. Kwa hiyo jamani karibuni sana wateja wangu. Mabegi haya ni mazuri sana. Hii oda inafungwa kesho usiku. Kwa hiyo ujanja kuwai. Kwa wewe unaitaka vitu vizuri kama mnavyoona. Design ziko nyingi, maua yako mengi. Kwa hiyo zikifika unawahi dukani kuja kuchagua design unayokuwa unaitaka kama mnavyoona. Ni mazuri sana jamani, ujanja kuwai. Haya jamani, vya matairi vya 35,000 hauviwezi mpenzi wangu. Basi nimekutafutia na nzuri ambazo ni bei ndogo. Hii mtoto paka wa miaka 6, miaka 7 anabeba. Ni begi nzuri sana Kama mnavyoziona ina sehemu mbili za kufungua. Ina sehemu ya kwanza hii hapa na ina sehemu ya pili hii hapa. Ni begi nzuri, ni begi kubwa kwa mtoto wako mpaka darasa la 4 hivi, la 3 anabeba hii begi. Kwa shilingi 15,000 tu unaipata kutoka Niffer Outfit, agiza na mimi China. Yaani usipoagiza sasa hivi hutopata tena hii begi kama mnavyoziona. Nitachanganya maua yote, pink na blue, za kike na za kiume. Kwa hiyo wewe uliyelipia, zikifika tu unakuja kufanya nini? Unakuja kuchagua pale dukani kama mnavyoona. Ni mazuri sana jamani. Ni mazuri sana kwa shilingi 15,000 tu. 15,000 tu, only 15,000. Hii oda inafungwa kesho usiku mapema. Yaani nataka nikusanye mizigo mapema ili iwahi kuondoka huku kabla wachina hawajaingia kwenye holiday. Na kama mnavyojua, mwezi wa kwanza hatuweza kununua chochote China, mwezi wa pili hatuweza mpaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kitu kutoka China, huu ndo muda wako. Maua yako mengi kama mnavyoona hapa. Maua yako mengi sana, nitawachanganyia maua haya yote kwa shilingi 15,000. 15,000 tu. Unawahi unapata hizi begi. Karibuni sana wateja wetu. Oda na mimi jamani, maua ni mazuri sana. Kesho usiku tunafunga hii oda. 15,000. Karibuni sana. Haya jamani. Jamani, watoto wetu wanastahili kuwa na vitu ambavyo ni vya tofauti. Watu wengi tumezoea mabegi yale ya Sofia, sijui nini. Unaweza kumchukulia mtoto wako begi unique kabisa kama hili kama mnavyoyaona. Ni mazuri sana. Na hizi begi, kila begi moja utalipata kwa shilingi 10,000. Hii ni kwa ajili ya wale watoto ambao bado wanatumia ile madaftari ambayo ni madogo madogo kidogo. Sio wale sio kuanzia darasa la 7 sio ngapi, sidhani kama hii begi inamfaa. Wale ambao madaftari yao ni yale ya kawaida, msomi nini inaingia humu. Ni mabegi mazuri sana, shilingi 10,000 kuanzia piece 5. Kwa hiyo mtaji wako ni shilingi 50,000 unachukua hizi begi. Ni begi nzuri sana, material yake ni nzuri, ni waterproof. Hailoi. Hii begi ni waterproof, hailoi. Na unakuta labda mfano kama hii Yellow Kitty ina rangi 5. Kwa hiyo kwa mfano ukichukua ukishalipia piece 5, zikifika unakuja unachagua mwenyewe rangi unazotaka. Hauchagui rangi sasa hivi kwenye video kwa sababu kuna rangi nyingine hapa sijazionyesha. Kwa mfano unakuta hii begi ina pink, ina blue, unakuta hii tena hii labda ina kijani, ina black. Kwa hiyo jamani, unachagua zikishafika huko da, tutazifunga kutokana na oda ya watu, tutagawanya rangi ili kila mtu apate kila rangi.
shilingi 10,000 kuanzia pistano. Ni begi nzuri sana, zinastahili hiyo bei jamani. Zikifika da unaweza kuuza bei yoyote unayoitaka. Only 10,000 tu. Karibuni sana. Hii begi niliwaambia ziko pisi 50 tu. Mpaka sasa hivi zimebaki nafasi za watu 10 peke yake. Mpaka sasa zimebaki za nafasi za watu 10 peke yake. Unapata begi zote tatu kwa shilingi 100,000 ofa ya China. Ushindwe wewe. Yaani ukiwa umemfollow Niffer alafu ukashindwa kuona vitu vizuri ni umeshindwa wewe. Hii iko yani niko huku na naitoa kwa ofa. Unapata hizi begi zote tatu kama mnavyoziona. Zote tatu kwa 100,000. Just imagine 100,000. Wakati da tulikuwa tunapata hili moja peke yake kwa 100,000. Tena dukani kwangu. Lakini sasa hii inawafaa zaidi wale wenye watoto. Unapata yote hii jinsi ilivyo kwa 100,000. Kwa hiyo wewe na hizi ziko pisi 50 peke yake. Kwa hiyo watu 50 wa mwanzo ndio watakaopata 100,000 tu. Nauli unalipia ikifika. Nauli inaweza ikawa 15,000 au 20,000 hapo. Kwa hiyo jamani, karibuni sana wateja wangu. Haya mabegi ni mazuri sana. Unapata zote tatu kwa 100,000. Nauli tunalipia begi likifika, ambapo makadirio ni shilingi 15,000 mpaka 20,000. Kwa hiyo mteja wangu, wewe mwenye mtoto, this is your time to shine. Mchukulie mtoto wako vitu vizuri. Wadada pia mnaojipenda, ambao mnapenda kuwa unique, this is your time to shine jamani. Shilingi 100,000 begi zote tatu. Karibuni sana. Bwana, karibuni sana. Begi kama unavyoona liko na 4 pieces. Rangi ni nzuri kabisa kama unavyoona inang'aa, it's amazing na ni very unique. Hii begi utapata kwa 275,000 kwa hapa, lakini kama itafika Dar es Salaam tutakuuzia kwa 350,000. Lakini kwa hapa hapa tutafanya kwa 275,000, lakini begi ni nzuri sana. Muone bwana kama inavyoonekana. Iko 4 pieces. 4 pieces jamani, 275,000. Yeah. 4 pieces. Ikifika da, you won't get it for the same price, utaipata kwa 350,000. Ikifika da ni 350,000 jamani. Unachangia kidogo sana. Ehe. 15 mpaka 20,000. Yeah, kwa hiyo tununue jamani tukio huko. Na usafiri unalipia begi ikishafika da. Yeah, karibuni sana jamani. Haya. Narudia tena na kazi ya zingatia quality ya hili begi. Hili sio tu plastiki tu. Jamani, hili ni begi. Unapata zote 4,200,000 na 75,000 nikiwa China.